Sasa ni watu wangu, so natumai mkopoa, so mi nikopoa sana. Hapa kuna mtu anasema ukiapply green card unafaa kutumia information gani? Yenye iko kwa birth certificate, yenye iko kwa ID ama KCSE certificate. Juu unakuta wakati mwingine those information, watu wengine wanasema sijui brabra kama birth certificate haina surname, KCSE na ID ziko na surname, maswali kama hayo yote, unaona? So the fact still remains, all those documents are supposed to be attached together, they are supposed to be the same in Kenya, because kama ni kwa ile kufanya nini ya KCSE yenye mlikuwa mnajiregister, I believe mlitumia KCSE certificate, birth certificate kutumia kujista KCSE certificate. Pia kuchukua ID ulitumia birth certificate kuchukua ID. Pia kuchukua passport, wale mko na traveling passport ulitumia birth. So birth certificate is like the mother of all other documents, unaona? Birth certificate ndio mama ya hawa document wengine, passport, ID na kuregister KCSE certificate. But ukiangalia birth certificate ya Kenya vizuri, hakuna inakuanga jina lako, place of birth, jina lako, alafu inakuja na majina ya wazazi wako wawili, babako na mamako, unaona? So ukiangalia birth certificate si haitakuwa na ati jina lako kama ID. Unajua ID inaitagwa kama ni Wairimo Kimani Njoroge. So majina yote tatu imeshikanishwa, unaona? Lakini birth certificate ni jina lako, Wairimo Kimani, alafu hapo chini kwa box ka chini ya angalia birth certificate yako vizuri, iko na Rahab Njoroge, huyo ni babako, na Miriam Wagoi, huyo ni mamako, unaona? So kama ni surname unataka kuipata rahisi sana, si lazima ushida ukifikiria, chukua surname kutoka kwa ID. Unaona ID iko na surname ni Wairimo Kimani Njoroge, wewe chukua hiyo surname kutoka kwa nini, kutoka kwa ID staff kama district, ID itakusaidia. Yani in short, tumia both certificate, kuwa na birth certificate na ID. Obviously ni mjaja juu ni place of birth na ni details zako. So kama ni place of birth tumia, kama ni district unaweza agaria ID pale nyuma imekuwekea district rahisi bila wewe kufikiria. Kama ni province watu wengi wanadhaniaga ziliisha. Ya ziliisha, province Kenya ziliisha zikarepressiwa na counties. Although si ati kama ziliisha, ziko tu bado, lakini they are not like famous kama venye zilikuwa. Sasa hizi bado juu nilikuja kurealize hata ma PC bado ziko, unaona? Lakini sasa counties hizo zilikuja zikazipigiria juu, so ziko tu lakini for no reason, unaona? Ziko tu for no reason. Kama ni DC, DO bado wana exist, chief DC, DO DC wanaenda PC, hawa watu bado wana exist but no longer famous. Walikuja wakaripisiwa na kina ma county commissioner na vitu kama hizo. But still province, katika birth certificate yako hata ile inatoka juzi, bado birth certificate iko na province. Kwa hivyo mahali inauliza province, wewe angalia tu birth certificate. In short, ukijaza hizo information, mimi sitakwambia utumie birth certificate ama ID. Mimi nitakwambia tumia zote mbili, juu kama ni surname utaipata rahisi kwa ID. Kama ni vitu kama province, mahali inauliza province, utaipata rahisi kwa birth certificate pale juu, ukiangalia utaona province. Kitu gani ingine? Kuna watu wanasema sijui ati majina inatofautiana. Hiyo ni shida kubwa sana kama majina yako inatofautiana kwa ID na birth certificate. Na mimi swali langu ni moja, kwani ulitumia nini kuchukua hiyo ID iko na jina tofauti na birth certificate, unaona? So on such situations sitakuja hapa ni advice nikwambia ati tumia birth certificate, tumia ID, kwa sababu moja, nikikuja nikwambia utumie birth certificate ama ID, at the end of all of it, hata ukishinda, you will have to change one. Either you change birth certificate ya line na ID, ama uchange ID ya line na birth certificate. So wewe kabla ufikirie ni kama birth certificate na ID ziko na majina inatofautiana, well, it's up to you ufikirie ni gani itakuwa rahisi kukuja kubadilisha baadaye, because hauwezi enda interview ati birth certificate inasema wewe unaitwa Joseph Kimani Waithaje, na ID inasema unaitwa Douglas Kimani Waithaje, unaona hiyo jina la kwanza. So it's up to you, utakuja maybe kubadilisha one of the ID match the other, juu hata ukienda kwa interview kuchukua passport, it will be another option you can do on that. Kuna affidavit, kuna kitu tunaitaga affidavit kutoka kwa recognized lawyer, sio expensive, ni about 1000 2000 3000 kuchukua affidavit kwa recognized lawyer kuconfirm lawyer, unajua ata indicate a barua kwa nini jina lako moja, document moja inaita Douglas, document ya pili inaita Joseph. Another thing, kuna watu wananiambia ati document has matched date of birth. So hiyo nayo ni swali ingine, mimi ninakuja kukwambia hiyo ni shida, juu sasa siwezi kuja hapa nikwambia utumie ati birth certificate ama ID.
hiyo ni jambo lingine kama venye nimesema, one of the document you have to change match the other. Juu hata ukitaka kuchukua passport, hawezi chukua passport na birth certificate ambazo hazimatch date. Wale mumeenda kuchukua passport na document kama hizo, mnajua ilibidi murudishwe, muende mkachange one of the document iweze kuchange. So it's up to you, fanya research ni gani utachange rahisi. Kama kuchange birth certificate itakuwa rahisi, match ID ni sawa, wewe tumia birth ID. Kama ID ndio kuchange rahisi kuliko birth certificate, tumia ID. But mimi naweza sema juu birth certificate ndio mama ya yote, maybe mimi naweza recommend maybe utumie birth certificate kama uko na hiyo shida ya majina na date of birth high match. Alafu now you can try maybe kutupitia the new birth certificate, kupitia that birth certificate unaweza chukua new ID na sasa hii is match, unaona. Ukitaka kuchange mashida kama hizo za birth certificate na ma ID, unaweza enda kwa Huduma Center. Huduma Center zina offer those services. Sijui kama ni for free, maybe watakulipisha kitu kidogo. In Kenya siamini kama kuna vitu za free. Sijui kama kuna vitu za free, labda utalipia kitu kidogo. But ukienda kwa Huduma Center utaweza kubadilisha kuchange that problem rahisi. Or else ukitaka kwenda kama ni offices za birth, unaweza enda ama kule wanachukulia ID. So it's up to you. Otherwise mimi na wish you the best. May God bless you, may God be with you. Kwa KCSE certificate, kama kuna misarrangement ya majina, sijui moja inaanza na surname, ingine inaanza na first name, hiyo sio shida. Hapana, watu wengi wanastukaga sana ati kama mimi, kama unasikia ni Kirago Mwangi Waidhaje, so ingine imeanza Waidhaje Kirago Mwangi, it's just the same names, the same correct spelling, ni venye tu ame misiareji moja inaanza. Hiyo sio shida, hiyo sio shida jamani, hiyo sio shida. Sawa sawa.